Hizo ng'ombe bado ziko sawa, zinaendelea vizuri, zinaendelea kukamuliwa, lakini kwa mpango wa aina hii hauwezi kukosa changamoto hapa na pale, ambapo unapata labda ng'ombe aliweza kupata ugonjwa, ng'ombe labda kwa sababu moja ama nyingine ameweza lakini wengi wa wale ng'ombe ambao wako, kwa sababu ripoti ambao ninao ni kwamba tumepoteza ng'ombe kama 3 katika kaunti ya Migori, ambayo sometimes ni kawaida, huwezi kusema kwamba ni swala ambalo sio la kawaida. Kwa hivyo mpango unaendelea, na tutazidi kuhakikisha kwamba tunawatunza wale ng'ombe, kuhakikisha kwamba wanaendelea kufaidi wakulima wetu katika kaunti ya Migori.